coming up with Prophetic Embassy Church of All Nations. Kuna watu siku ya leo huangalia maisha ya watu wakajua ni wao waliwafanyia hivyo. Because Israel is designing power. God is designing power ikiwa muundo na maudhui inabadilika. Ndio naona mtu unajaribu kumuongelesha aweze kushika njia ile salama, hawezi akakusikia. Such people are under redesigning powers. Era nalo ni kosa nimeliona hapa duniani katika utawala wangu. Suleiman alikuwa anaongea katika maisha yake akiwa mtu mwenye mali, akiwa mtu mwenye hekima kuliko watu wote. Akaona kabla sijaondoka kuna mambo nimeona hapa duniani na ni kama makosa imetendeka. Aende kwa ibada ya siku ya leo. Deliverance from redesigning powers. Hallelujah. Deliverance from redesigning power. Ukombozi kutokana na nguvu ambazo hubadilisha muundo na maudhui ya mwanadamu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. When we say something has been redesigned, we mean that the actual design of that place, like this church, to be redesigned. Yule alikuwa ameacha last year, akija hapa atapata kwamba imekuwa redesigned. Watu ndio hutumika ku redesign vitu. Men are the people that are used to redesign things. Many people you are seeing them today, maybe they are sick. Labda hawastahili kuwa na hiyo magonjwa. Hata hii baada ya siku ya leo utasoma vitu vingi na najua Mungu atakusaidia na atakuonekania. Let's go to the book of Matthew 19 verse 12. Mathayo 19:12. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo. Sasa tumepata jina geni hapo linaitwa towashi. Towashi ni kumaanishana mtu ambaye amehasiwa. Yaani inamaanisha a man who has been castrated. Now I want you to understand very clear here. Now, castration, it is a process to make an animal or a human being to be impotent. Now, the Bible says, and Jesus Christ is talking something very clear. Anasema, there are people, kuna watu ambao wamehasiwa. Yani, nguvu yao ya kuproduce imeondolewa. Ikiwa ni mwanamume, ameondolewa ile nguvu, na ikiwa ni mwanamke, ameondolewa ile nguvu. Kulingana na taaruma za kisayansi siku ya leo ni kwamba niliona juzi hata sijui nchi ya Kenya ama nchi gani wameachilia madawa ili wanyama wasiweze kuzaana zaidi. Wameanza kuhasi za kike wameanza kuzihasi ndani ya misitu kwa sababu ya kiangazi ambacho kiokule ndani ya kwamba wasizaane na wakaangamia. So they preserve the production. So Yesu Kristo anasema, nataka usome manake, neno hili lina vifungu vitatu. Na hivyo vifungu vyote vitatu mpaka uzielewe. Sasa twende kwa kusoma. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo. Maana kuna watu walizaliwa wakiwa hawana ile nguvu ya kuproduce. Toka matumboni mwa mama zao. Toka tumboni ya mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Kuna watu ambao wamefanywa na watu. This is the point we need to check. Wamefanywa na watu. Si eti walizaliwa hivyo. Hiyo roho hawakuwa nao. Walifanywa na watu. Watu ndio waliwafanya hivyo. Ni watu waliwafanyia hivyo. It is people that made them to be like that. Aha. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi. Kuna wao walijifanya matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Because of the kingdom of God. Awezaye kulipo
kupokea neno hili. Yesu akaangalia watu akaona ameshangaa. Akasema awezae kupokea neno hili na alipokee. Maana sio neno rahisi la kupokea. Kuna watu dunia hii wamefanywa na watu. Jinsi unawaona ni nguvu imefanyika kinyume. There are powers that are behind it. Ni nguvu ambayo imebadilisha. Twende kitabu cha Jeremiah 22 verse 29. Tunapata mtu wa kwanza anafunga mtu asiweze kujifungua maisha yake yote. Jeremiah 22 verse 29 inasema. Aha. Hey inchi. Hey inchi. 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 Nisikie neno la Bwana. Hear the word of the Lord. Bwana asema hivi. Bwana asema hivi. Andikeni habari za mtu huyu. Andikeni habari za mtu huyu. Kwamba ana watoto. Kwamba ana watoto. Kwamba mtu huyu atafanikiwa siku zake zote. Na kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Ninaombea siku ya leo. Kila sauti ya kishetani iliongea kinyume na maisha yako. Yule mtu wa Karani naishi. Hakulaani na Mombasa. Yaani mtu huyu mahali pote anakwenda hatawahi fanikiwa. Nimekuja kutangaza ibada leo. Kuna Mungu afungua watu wake. Inua mikono yako mahali ulipo. Sema kuna Mungu afungua watu wake. Bwana, nifungua siku ya leo. Nifungua siku ya leo. Yule mtu akasema pale. Na iandikwa katika habari. Mtu huyu hana mtoto. Let this man be childless. And the man continued to say, na popote atakwenda katika mchanga, maisha yake yasiweze kufanikiwa. Nimekuja kuombea siku ya leo. Laana ya mchanga unena. Na ninaombea siku ya leo. Kama kuna laana ya mchanga, kila sehemu unakwenda, kuna nguvu inabadilisha maisha yako. Katika ibada ya leo, inua mikono yako mahali ulipo. Inua mikono yako mahali ulipo. Hiyo nguvu naikanyamazishe. Yeyote amelaani sehemu yote unaanzisha kazi, hiyo kazi mpaka ufunge. Hiyo laana kwa ibada ya leo inavunjika kwa jina la Yesu. Yeyote alilaani watoto, labda hujabarikiwa na mtoto katika ibada ya leo, wacha Jehova akaonekane. Laana ya mchanga, kokoto unakwenda, unakuwa na shida, ina mikono yako siku ya leo. Damu ya Yesu Kristo inanena mema. Every demonic voice against your life, it shall not prevail. It shall not prevail. It shall not prevail. This world, we have dangerous men. The men say that this man never succeeded in his life. He cast the life of that man. Let's continue to Jeremiah 5, verse 26. Jeremiah akaomba. Akaona miongoni mwa watu wa Mungu kuna watu wabaya. Hivi unatuona hapa. Na ichishi unaona watu katika hii maisha. Sio kila mtu ni mtu mzuri. Kuna watu ambao wanabadilisha. Mtu yule hakuzaliwa akiwa amehasiwa. Akienda kwa madaktari wanasema amehasiwa. Lakini ni mtu alimfanya. Naomba kuanzia siku ya leo, mkono wa mwanadamu juu ya maisha yako hautatawala kwa jina la Yesu. Mungu asikubali mkono wa mwanadamu. Kanisa la nje pale nje, Mungu asikubali mkono wa mwanadamu ukajiinue katika maisha yako. Inua mikono yako mahali ulipo. Sema Bwana, usikubali mkono wa mwanadamu ukajiinue na ukajipe sifa katika maisha yangu. Wakuabudiwa, wakupewa sifa ni wewe Bwana wa majeshi. Ni wewe Bwana wa majeshi katika maisha yangu, na upewe sifa. Kuna watu siku ya leo huangalia maisha ya watu wakajua ni wao waliwafanyia hivyo. Because Israel is designing power. Nguvu ya redesigning power ikiwa muundo na maudhui inabadilika. Ndio unaona mtu unajaribu kumuongelesha aweze kushika njia ile salama, hawezi akakusikia. Such people are under redesigning powers. Hallelujah. Hallelujah. Suleman, mtu ambaye alikuwa hekima kuliko watu wote, akaangalia dunia
na alipotazama akaona ya kwamba kuna watu wanatembea chini, kuna watu hawacha inuliwa, akasema ameona kuna nguvu imebadilisha. Ecclesiastes 10:6-7, nimeona uchinga umeinuliwa na kuwekwa mahali pa juu, ili hali wakwasi wamewekwa chini. Haleluya. Nimeona wakuu wakiwa wanatembea miguu, ili hali watumwa wanatembea juu ya farasi. Ecclesiastes 10:7 inasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi. Mimi nimeona duniani hapa watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Verse 5 inasema, yes, niko bali nilo niona chini ya jua. Nimeona shida iko chini ya dunia. Nalo ni kama kosa. Nalo ni kama kosa. It is a error. Nalo ni kosa. Nimeliona hapa duniani katika utawala wangu. Suleiman alikuwa anaongea katika maisha yake, akiwa mtu mwenye mali, akiwa mtu mwenye hekima kuliko watu wote. Akaona, kabla sijaondoka, kuna mambo nimeona hapa duniani na ni kama makosa imetendeka. Aha. Litokalo kwake yeye aliyetawala. Litokalo kwa yeye anayetawala. Nguvu ambazo zinatawala. Upumbavu umewekwa mahali pa juu sana. Nao wakwasi ukawa mahali pa chini. Nao wakwasi wamewekwa chini. Unapata watu wa Mungu wao hawapati promotion, lakini watu wale ambao hata wamchii Bwana wanainuliwa. Ni ile yako iliibwa. Kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuharibu. Nimekuja kutangaza kuna urejesho wa Bwana, kuna urejesho wa Bwana. Nimeona ushindi umeinuliwa. Haleluya. Deuteronomy 33. Nimekwambia this is the moment of moments. Ndio nakwambia hata wewe leo lazima uombe ujifungue. There is no other way. Mimi sitati. Dabuti. Paka uombe Mungu akufungue leo. Deuteronomy 36. Is it 33? 33. Tuene mocha. Alafu tuele nani? Tusikie maneno sasa. Deuteronomy 33 verse 1 inasema, hii ndio baraka ya Musa. Hii ndio baraka ya Musa. Huyo mtu wa Mungu. Huyo mtu wa Mungu. Aliyewabarikia wana wa Israeli kabla. Aliyewabarikia wana wa Israeli kabla. Verse 8 inasema, kabla ya kufa kwake. Aha. Verse 8. Verse 8 inasema hivi. Akamnena Lawi. Akasikia. Levi ni the great great grandfather ambaye maisha yake ilibadilishwa. Akanena Levi akasema, tumimu yako na urimu yako vina mtakatifu wako. Utaendelea kutumikia Bwana. Uliye mjaribu huko Masa. Unaona, alijua makosa yake. Mahali aliongea maji, it is Masa eh Meriba. Anajua hapo ulimjaribu Bwana Mungu wako. Aha. Ukateta nayo kwenye maji ya Meriba. Ukateta na Mungu. Roho ya hasira. Watu ambao wanateta, wanateta hata saa hii. Eh, mchungaji anahubiri sana. Ako hubiri sana. Ako na thermometer ya kupima mahubiri. Ako na thermometer, anateta. Unateta, unateta kwa nyumba. Kuna makelele mengi. Unateta na watu. Hapa kanisani, ukiingia tu praise and worship, wiki mbili, kuna kikao. Umeolewa tu kwa familia wenyewe, wiki mbili kumeitwa mpaka babu na nyanya wasikize kesi. Wewe tutaomba sana Mungu akupatie ndoa. Tutaomba sana. Tutaomba sana. Maana kazi yetu ni kuomba. Kazi yetu ni kufanya nini? Mpaka Yesu arudi. Mwanaweza sie. Ridi sahihi. Watu wanaona hakupendi, wanakuwa roho ya Kiislamu. Ndio roho ya Kiislamu kilicho wako. Unaanzia Kiislamu. Watu wote wakikena wana tumekesi tu, lakini huyu ndiye kwa Kiislamu kikubwa sana. Tumemtetea, lakini huyu sio mke wetu, afuta mke. Huyo si bwana, wewe atafuta bwana. Ukisikia watu wakiongea hivyo, ile roho imerushwa hapo. Sasa ni hatari. Sasa ndio kirudi tena kuambia wazazi wako, tukae kawa wale wewe kwa leo utafuta bwana. Redesign? Redesign ipo? Isatumwa kwako.
Endelea kusoma. Verse 9 inasema hivi. Nataka muelewe ni Musa anajifungua. Maana yake hapo ndipo alito. Endelea kusoma. Aliyemtaja baba yake na mama yake. Unaona anasema yule mtu wa kwanza yani hako na dhamana ya baba yangu na baba yangu. Mimi sikumuona. Mimi sikumuona. Unaona mwenye aliongea haya Musa anasema I never see. Kuna watu waliongea vitu na hukuwaona. Lakini Mungu amewaona siku ya leo. Mungu amewaona siku ya leo. Inua mikono yako mahali ulipo. Ninajua Bwana amewaona siku ya leo. Bwana amewaona siku ya leo. Jehova ameona yale maovu yametendeka kubadilisha maisha ya Musa. Jehova ameiona siku ya leo. Jehova ameiona siku ya leo.